Kwanza nianze kwa kukuambia hongera kwa kunogesha tabasamu la wafugaji. Amina, asante sana. Tunashukuru mno. Njema sana. Sasa hii hatua ya leo ambayo tayari tumeianzisha mwanzoni kwamba ndo safari tunakwenda mbele. Na wizara hii wanajiita wao ni matajiri. Kwa kiasi gani unaona kwamba neno hili linasadifu kwamba wao ndio wizara matajiri? Asante sana. Kwanza kabisa uniruhusu nianze kwa kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amekuja kutuibua wafugaji na kutuonyesha kwamba sisi ni matajiri. Na ni kweli sisi ni matajiri kwa sababu ndio tumeshikilia uchumi wa nchi, ndio tumeshikilia uchumi wa dunia. Hakuna meza utakayokwenda kukaa isiyoguswa na mfugaji. Hakuna kiatu utakachokivaa kisichoguswa na mfugaji. Kwa hiyo wafugaji ni matajiri halisi, na sasa Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kweli tuyaishi maisha ya kitajiri. Ndio maana tangu alipoingia madarakani kitu cha kwanza alichokifanya ilikuwa ni kufungua mipaka ya taifa letu ili bidhaa na mifugo yetu iweze kwenda duniani. Na tunaweza kusema tumeweza, na tumeweza sana. Kutoka kuuza nyama ya mifugo yetu shilingi bilioni 1 mpaka bilioni 14 ni kazi kubwa imefanyika ndani ya kipindi kifupi sana. Na tunawaona wafugaji wetu wamebadilika mno, kwanza kuanzia kwenye maisha yao ya kawaida. Ukifika sasa tuna vijiji vya wafugaji ambapo ukifika unajiuliza ni wafugaji kweli? Manake nyumba zilizopo huko utashangaa mwenyewe. Hata mjini inawezekana usikumbane nazo, lakini sasa wafugaji wanazo kwa sababu wameamua kudhihirisha kwamba uchumi wa nchi wameweza kuushika. Na ndio kama umemsikia Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mgeni wetu rasmi leo, wakati anaongea anasema katika kila shilingi 10 ndani ya nchi hii shilingi 6 ni za mfugaji. Huo ni udhihirisho na uthibitisho wa wazi kwamba wafugaji ni matajiri sana ndani ya nchi yetu. Hakika, asante sana. Lakini vile vile kuna jambo muhimu ambalo wewe mwenyewe ulizungumza na wazungumzaji wengine pia waliligusia, la kuhusiana na kulima malisho kwa wafugaji, ambalo naliona hili limesaidia kuondoa au kupunguza migogoro kati ya wakulima pamoja na wafugaji. Nataka unieleze kwamba kwa kiasi gani au wafugaji wameelewa zoezi hili na utekelezaji wake ukoje la kuhusu kulima malisho. Sura yake ikoje? Na kushukuru sana. Watanzania watakumbuka miaka 5 kurudi nyuma, kabla ya Daktari Samia Suluhu Hassan hajaingia madarakani, hali ya upatikanaji wa malisho ndani ya nchi yetu ilikuwa ngumu sana. Tuliona kipindi cha kiangazi ng'ombe wengi wakifa, mifugo mingi ikifa kwa sababu ya kukosa malisho. Lakini tangu ameingia madarakani, rais wetu aliamua kuweka mbele sekta zote za uzalishaji, na moja ikiwa ni sekta yetu ya mifugo. Na katika kuweka mbele sekta hii tukaianza kampeni ya kwamba huwezi kuwa tajiri ambaye hujui mifugo yako itakula wapi. Kwa tumeianza kampeni, tumefanya vikao vya kutosha zaidi ya 6 na wafugaji wetu katika kuelezana umuhimu wa kuwa na maeneo yetu binafsi ya malisho, tukiacha yale maeneo ya jumla ya malisho. Hiyo tukisha kuwa nayo, alafu tunawaletea mbegu kwa bei ya ruzuku. Kama utakumbuka huko nyuma, wafugaji wengi walikuwa wanalalamika kwamba wakulima wanapendelewa, wakulima wanapata mbolea kwa ruzuku, wanapata pembejeo nyingine kwa ruzuku. Nilipoteuliwa kuja kwenye wizara nikawauliza, nyie mnataka ruzuku ya nini? Kama huna eneo lako la kulima, unataka tukupe ruzuku ukafanye nini? Kwa hiyo wafugaji wamelielewa jambo hili, na sasa wafugaji wameanza kununua maeneo yao, na sisi kama wizara tunawawezesha. Anaponunua eneo lake lazima awe na hati ya eneo lake, ili eneo lile liwe ni la kwake mfugaji na aweze kulima malisho. Ndio leo hapa tumeweza kumkabidhi trekta mfugaji mmoja kutoka wilayani Bunda hapa, ambapo yeye tayari amenunua hekta 200
kwa ajili ya kulima malisho, na ana ng'ombe zaidi ya 2000 ambapo amekuwa akizunguka nchi nzima kutafuta malisho. Tumeweza kuongea naye, tumpa elimu, na sasa ameamua kwenda kulima. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani sasa wafugaji wameelewa kwamba ule muda wa kuzunguka na mifugo umefika mwisho. Tunafuga kisasa, tunafuga kibiashara, kila mfugaji awe na eneo lake la malisho. Ukiacha maeneo binafsi ya kila mfugaji, lakini serikali pia imeendelea kupima maeneo mbalimbali ndani ya halmashauri zetu zote 184, na kila halmashauri inatenga maeneo ya wafugaji, maeneo ya wakulima. Na sisi wizara sasa tumeamua maeneo yote ya wafugaji tunashirikiana na Wizara ya Ardhi, yote yapate hati yake na yote yaainishwe haya ni maeneo ya wafugaji na tuyalinde, twende tukayalime malisho kwa ajili ya mifugo yetu. Mkakati umekaa vizuri sana hilo. Kwenye risala ya leo ya wafugaji ambao walielekeza katika siku ya leo, ilitaja kwamba wanaomba wapate kuwa na maonesho ya wafugaji, maana itasaidia kuweza kuwatangaza ndani lakini hata nje pia. Wazo lao hili ulivyolisikia kwa wafugaji, au mkakati wa hili jambo, wewe kwa sababu ndo waziri mwenye dhamana, tuambie kwanza likoje na tija yake? Ni sahihi kabisa kama ambavyo tumesema tangu tumekuja hapa na mgeni wetu rasmi wa leo. Tumeanza kuiandika historia njema kwa ajili ya wafugaji wetu na sekta yetu ya mifugo. Na tangu nimeingia wizara hii mwezi wa 12, wafugaji walikuja na hili neno: sisi hatuna siku yetu, tunahitaji tuwe na siku yetu, kwa sababu huwa tunaunganishwa na wakulima. Ukisikia 88 ile ni wakulima. Sasa wafugaji wanasema tumefichwa, tunahitaji na sisi tujulikane. Tumeanza kuichakata ndani ya serikali kwa sababu wazo tulishalipokea. Sasa tumeanza kuichakata na leo imewasilishwa kwa mwenye ilani yake, ni muuza duka huyu. Sasa muuza duka akisha tukabidhi, sisi wauzaji lazima tutekeleze. Tunaiweka kwenye mipango yetu ili tuifikishe kwenye mamlaka mbalimbali za maamuzi ndani ya serikali. Sasa wafugaji wawe na siku yao, na bahati nzuri yaweza kuwa ndio tarehe hizi tumeanza hapa Simiyu. Kwa hiyo tunaendelea na mchakato kwa kuwa leo tumeiandika historia ya kuwa na kongamano la kwanza la wafugaji tangu nchi hii ipate uhuru. Naamini siku hii ni muhimu sana kwetu na sisi tunakwenda kusimamia. Na kabla sijakuachia kuelekea kwenye majukumu yako mengine, nimalize na hili tufahamishe kwamba kwenye sekta hii ya ufugaji sasa, tamtam zake zinazokuja nyingine zaidi ni zipi, ili watu waweze kufurahia kuwekeza katika sekta hii ya ufugaji? Mfano leo umetaja kuhusiana na bima ya ufugaji, hili limeshaanza kutekelezwa na likoje? Lakini vile vile tufahamishe yapi mengine ambayo yanatarajiwa kufanyika ili kuongeza nguvu katika sekta hii ya ufugaji. Moja, tumekubaliana wafugaji nchi hii tunahitaji kurasimisha sekta yetu, tujulikane sisi ni akina nani, tuko wapi na tunataka nini. Kama umekuwa ukisikiliza mara nyingi mimi kama waziri nikiongea ninasema tunakadiria tuna ng'ombe milioni 39.9, tuna mbuzi milioni 100 na ngapi nukta ngapi, tunakadiria. Tukasema wafugaji tuondoke kwenye kukadiria. Kuna takwimu, huwezi kusema lolote, huwezi kupanga lolote kama kuna takwimu. Wala kwanza kabisa ambalo tumeamua na Mheshimiwa Rais wetu ameridhia ni kutupatia zaidi ya shilingi bilioni 216 ndani ya miaka mitano, mpango wetu wa kutoa chanjo ya kitaifa na kutambua mifugo yetu yote tulionayo ndani ya nchi yetu. Kwa mwaka huu tunakwenda kuchanja ng'ombe milioni 19.9. Tunakwenda kuchanja kuku zetu za asili milioni 40. Kwa hiyo huo ni mwanzo, na kila mfugo utakaochanjwa utawekewa alama ya utambuzi. Unafahamu kwa kuwa wewe ni Mtanzania, wafugaji wetu pia wamekuwa wakilalamika sana mifugo yao inaibiwa. Sasa tunaweka alama ya utambuzi. Ng'ombe atakayepewa namba 1 kesho na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itasomeka namba 1 mpaka ng'ombe wa mwisho wa milioni 19.9. Kwa popote utakapompeleka sokoni tutakuhitaji uje na utambuzi wake. Kwa tunaenda kufuta kwanza aibu ya kuibiana mifugo ndani ya taifa letu. Lakini pili, umeongelea jambo la bima.
Huwezi kuwekea bima kitu usichokimiliki, kitu kisichotambulika. Kwa hiyo dhumuni la pili ilikuwa ni tutambue mifugo yetu ili tuingie kwenye bima zetu. Tumetoka kuongelea hapa mifugo yetu ikifa kwa sababu ya kukosa malisho, tunataka kwenda sasa kuiwekea bima mifugo yetu. Tumeitambua, tunajua Ashatu ana mifugo, ana ng'ombe 200 ni za kwake, namba 1 mpaka 200. Sasa tukienda kwenye mashirika ya bima wanatutambua, kwa sababu kila mfugo wangu utakuwa na namba ya utambuzi kama kila gari ilivyo na namba ya utambuzi na inawekewa bima. Kwa sasa tunakwenda kuondokana na changamoto hiyo ya kufa mifugo yetu kwa kukosa malisho, kwa sababu tutakuwa na bima, na tayari tumeshaanza kuongea na mashirika yetu ya bima yaliyopo ndani ya taifa letu ili waje waweze kubimisha mifugo yetu. Lakini tatu, huwezi kupata mkopo kama huna dhamana, na huwezi kuita ni dhamana kama hatujui dhamana hii ni ya kwako. Wafugaji tunakwenda kutambua mifugo yao. Tukishaitambua ni dhamana yake ya kwenda kuchukua pesa kutoka kwenye taasisi zetu za kifedha ili tuwekeze. Malisho tunayosema tukalime, lazima tuwe na pesa. Miundombinu ya maji, ili mifugo yetu iweze kupata maji mwaka mzima, lazima uwe na pesa. Kwa sasa tutakuwa na dhamana ya kutafuta fedha ili tuweze kuchukua mikopo kwenye taasisi za kifedha na tufuge kisasa na kibiashara. Kubwa kuliko yote, kesho tunakwenda kwenye uzinduzi wa kampeni ya chanjo ya kitaifa pamoja na utambuzi wa mifugo yetu. Anatuzindulia Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini tumeamua kwenda huko? Tumekwenda huko na Daktari Samia katuridhia kufanya jambo hili na kutupa pesa zaidi ya bilioni 28.1 kwa ajili ya chanjo tu. Ni kwa sababu moja kubwa, masoko ya kimataifa yanatuhitaji, lakini hatujapata cheti cha ithibati kutoka Shirika la Afya ya Wanyama Duniani kwa sababu hatujawahi kuwa na chanjo ya kitaifa. Ili upate ithibati lazima uchanje mifugo yako angalau 70% ya mifugo ulionayo. Sisi hatujawahi. Ndio tunakwenda kuanza leo. Historia nyingine inakwenda kuandikwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Soko la China wanahitaji nyama za ng'ombe tani 54,000 kwa kila mwaka. Hatuwezi kupeleka bila chanjo. Kesho tunazindua, tunawaambia Wachina tuko tayari sasa kutuwapelekea nyama yetu ya ng'ombe kutoka Tanzania. Soko la Ulaya liko tayari, wamesema wanahitaji kuwa na tani zaidi ya 200 kupelekwa soko la Ulaya. Hatukuweza kwa sababu hatukuwa na cheti cha ithibati. Kesho tunakwenda kuanza zoezi, tunakwenda kupata ithibati, na tunasema ufugaji ni maisha yetu na ufugaji ni utajiri kwa sasa. Asante sana kuzungumza na wewe, lakini kuna kitu katika hiki ambacho umekieleza, na mwanzoni pale ukiwa na hutubia ulisema kwamba ulinasibu barani Afrika Tanzania tunashika namba 2 kabisa katika masuala haya ya kimifugo. Ulitamka hivyo, nikukariri. Sahihi. Katika hili kwamba tunaongoza katika mifugo, lakini vipi kuhusiana na miundombinu ya usafiri, kusafirisha wanyama ama kusafirisha nyama, lakini miundombinu ya viwanda, tuna viwanda vya kutosha, kwamba sasa tuna mifugo mingi, tunaweza kuchakata hizi ngozi tukapata viatu kutoka hapa nchini na mengineyo kama hayo. Tumetosha katika viwanda? Nikushukuru sana. Viwanda tunavyo na havijaweza kupata malighafi ya kutosha ya kuingia kwenye viwanda vyao, pamoja na kwamba sisi ni namba 2 Afrika. Kwa nini hiyo haitokei? Ni kwa sababu tumekuwa tukifuga kiasili mno. Tunataka kuchinjwa ndani ya Simiyu, itafika ikiwa bado ya moto Dar es Salaam, itafika ikiwa bado ya moto kule nje ya nchi yetu. Umenisikia nimetaja mwezi wa 10 tunataraji kuzindua kiwanda cha Jambo Milk. Tunatengeneza maziwa ambapo kila saa moja tutahitaji lita 5,000. Ziko wapi? Ndio maana ya kongamano la leo tumeelezana wafugaji, fursa zimepatikana kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuendeni sasa tukahakikishe tunatibu mifugo yetu, tunaiogesha inakuwa imara, inapata chanjo ili tuweze kupeleka malighafi kwenye viwanda vyetu. Tayari mabarabara, nchi yetu imeunganishwa na barabara nchi nzima. Hatuna tatizo la miundombinu.
tunazo ndege zetu sasa zinakwenda duniani. Tumejiandaa vizuri, ni muda sasa wa wafugaji kudhihirisha utajiri wao. Mimi nikushukuru sana na hongera sana kwa sababu itikio umekuwa mkubwa na watu wamefurahi, kwa sababu kila mboni ambayo imesogea katika uwanja huu imeshuhudia hayo ambayo tumeyaona katika siku ya leo. Kwa hiyo hongera sana. Mimi nikuruhusu ukapata hivi vipande vya nyama sasa. Nakushukuru nyama sana. ziko za kutosha leo. Nakushukuru sana na niwakaribisha sasa tukachome nyama na kula nyama. Bila shaka sisi kazi kwetu ni vistiki tu. Kwa hiyo ndio kazi iliyobaki. Asante sana. Asante sana.